Hey, hello. Hey, Manu. Ah, niaje. I don't know if you get seen in the lala ba. Hey, so now I'm cut off. Ah, kidogo, kidogo. Ah, kuna kitu nimeona. Kidogo tunapigia. Eh, kidogo tu. Unajua asubuhi kiamka na kitupoa at least itakuwa fiti. Kidogo tu. Sawa. Hi. Hi. Morning. Morning. Eh, unakapoa hii asubuhi. Continue. Eh. Asante. Kwa nini mami ploti? Eh, mimi ishi hapa asubuhi. Mlango gani wewe umetoka? Ah, si umetoka hapo. Kwa huyo boy? Eh, kwa be. Allah. Unakubali kuingia kwa listi ya mazishi? Listi ya mazishi? Hey, bewa wangu hawezi cheat. Wow. Sawa. Mbona umeuliza hivyo? Asiko ubaya, jua ni mrembo. Why the fuck you lying? Why you always lying? Mtu akikona hapa kwa sababu. Bini. Umeweza kudesign. Ah, hata wewe huwezi kuona unadanganya. Sasa sijui mbona unakimbia job. Unaweza nipatia namba yako? Si unawakunywa vibaya sana huku nje. Unaelewa hizi vitu. Namba. Eh. 07. Aje kwanza ni lock tu. Unajua sisi wapi? Nasema 07? 23. 23. 11. 26. Pede usinipede sikai kwako. Mato, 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 mato. Like seriously, kwa nini Mungu unatupatia punishment? Kwanza hata hizi yangu bwana. Hii ndio ile tenant number 1. Yani, mtu hawezi ngoja kunifanikiwa tu na mwanamke alafu apige. Sawa.